La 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 la. Nini unahema hema wewe? Kila saa lazima ukute mahali niko. Daddy, DNA test nini? DNA test? Eh. Mizi maswali zako mizi na nimpoza kila siku. DNA test? Eh. Ni mtihani yenye watoto wa grade 1 wanafanyanga kama interview, wakipita ndio waende nini, waende grade 2. Hiyo ndio inaitwa DNA test. So DNA test si kitu mbaya. DNA test si kitu mbaya. Na kwa nini mama niambia, wakwa niambia unipeleke DNA test nikatae? Mama alikuambia hivyo? Yeah. Alikuambia ati nikikwambia siku moja tuende DNA test nini? Wewe ukatae? Yeah. Ni wachana na yeye. Sasa nikienda grade 1 nitakuwa nitafanya DNA test. Hebu endu ucheze. Endu ucheze hizo mambo mimi sitaki. Kai. Ati niswai mfanyia DNA test. Eh.